ili kuweza kusogeza maendeleo ya mkoa wetu wa Dar es Salaam. Jambo la pili, Mheshimiwa Rais, kwa siku ya jana nimeanza kazi katika mkoa huu na tulikuwa na Mheshimiwa Waziri Mkuu kutatua matatizo ya wafanyabiashara pale Kariakoo. Wewe Mheshimiwa Rais ulimwagiza Mheshimiwa Waziri Mkuu, na kwa hakika kwa weredi wake mkubwa aliweza kumaliza mgogoro ule. Lakini naomba nikuthibitishie Mheshimiwa Rais, kwa kadri ambavyo mimi nimekushakaa na viongozi wenzangu, kwamba hii tabia ya migogoro mpaka inafika katika ngazi yako kwa kweli haitajirudia tena, na naamini inawezekana tumekukwaza kwa kiasi cha kutosha na utusamee sana. Sisi tumejipanga vizuri ili kuhakikisha kwamba matatizo yote yanakwisha. Kwa mfano Mheshimiwa Rais, hapa Ubungo pana mitaa 90, pana kata 14, pana majimbo mawili ambayo yana wabunge wa Chama cha Mapinduzi. Moja ya matatizo aliyokuwepo hapa Mheshimiwa Rais ilikuwa ni maji. Lakini hivi ninavyozungumza Mheshimiwa Rais, umetoa bilioni 70 ambazo zimefanya utekelezaji mkubwa wa mradi kwa kujenga tanki kubwa pale Tegeta A ambalo ni tanki la lita milioni 5 litakalo supply maji katika wilaya ya Ubungo, wilaya Kinondoni pamoja na baadhi ya maeneo ya wilaya Bagamoyo. Lakini vile vile katika kutatua matatizo haya wananchi, umejenga pia tanki jingine kubwa pale Mshikamano ambalo ni tanki la lita milioni 6 kwa bilioni 4 na milioni 500 ili kuhakikisha adha ya wananchi katika kukosa maji inakwisha hapa kwetu Ubungo. Mheshimiwa Rais, kwa dhati kabisa nakushukuru sana na asante sana, usituchoke katika kuendelea kutatua matatizo ya wananchi wetu. Lakini vile vile tulikulilia sana kuhusiana mambo ya barabara. Tarura katika wilaya yetu ya Ubungo wanahudumia kilomita 546. Na kilomita 546 mtandao wao wa barabara, Mheshimiwa Rais umekushatoa fedha nyingi. Lakini hivi ninavyoongea, umekushatoa fedha si chini ya bilioni 6 ambazo zimekwisha anza kufanya kazi. Na pesa hizi bilioni 6 zimeanza kufanya kazi kutoka pale njia kuelekea Makoka pamoja na barabara zingine zikiwemo zile barabara za Kingongo. Wewe Mheshimiwa Rais katika mtandao huu wa kuimarisha barabara na kupongeza, lakini najua umezidi kutupatia heshima kubwa sisi wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam na hasa pia katika wilaya yetu ya Ubungo. Asante sana Mheshimiwa Rais, tumpigie makofi mengi sana kwa kazi kubwa hii anayoifanya. Lakini hapa kwa dhati kabisa Mheshimiwa Rais, tumekuja hapa kwa wenzetu wa Azam Media. Kazi kubwa ambayo umeifanya hapa ni ya kuwekeza kwenye intellectual wealth.